Ore naapa entoki iyiok nikitaduakita ntasati, ore ntasati tenakop naa ntasa elelek ehel oleng neeku kitejo maing'oru esiai nikias aankaik ang'. Hapo awali, wamama walikuwa na hofu, unakuta hata kuongea mbele ya watu ni ngumu, unakuta kuchanganyika na wanaume ni ngumu. The Maasai women are disempowered in so many ways through the social practices attributed by the Maasai culture. So the overall goal of the project was to empower the women, empower communities living with wildlife in Amboseli, and especially women. Kampuni yetu vikundi, tulikutana vikundi vitatu, tukaona tukichanganyika tutafanya vizuri ama tutafanya kitu kubwa kuliko kila kikundi mdogo mdogo ingefanya kivyake. Ore nabe ntoki nikiyeu ore nanang kuna tasari amukira ntasari kumo nale nabura nang nerisio ntasari nana rapayeni wane meata. Ore pee kiponu aiturrurro neponu nena tasari agolu amu kirumi lahimba nikimiraki masaa nikimir sii kuna kujit nerumi entoki naisho nkera enye. Tulipata mafundisho tukatrainiwa vile tunaweza jijenga kama vikundi tukafunzwa tena mambo ya biashara. We consulted several trainers to train on issues of basic business management, starting from finances, record keeping, group leaderships, marketing, you know, quality production. Vile unaweza nunua bidhaa ni ya pesa ngapi? Faida utachukua kiasi gani? Ore naara nikitayolore nikitengenikitia mewaki yok seminani nikibua ngeniki nikinko pee kirumo sokoni la masaa. Amora wa pee kirumo da na ampuni nimikiyole nikinko sokoni pee kitum. After the training, we now took them for idea exchange programs in Ngong and in NRT, Northern Rangeland Trust areas in Samburu. And they were able to engage with other women who are inspired by conservation to develop economic incentives. Amore no hingelani yo ni kemer ni kiara ngabila ni pokin kiara ngabila ni kera yolo ito nerono hi mi kiara kaya kirenge ni kitia yo. This is a 1 year project and actually it came to wildlife direct through the first lady and it's definitely funded by UNDP. Sisi ayongi shu kigera si ayongi sisi ayongi shu amore ni anakom na ngi shu kiara ni aku. Ora baba ana bisho yog mpisai nikigera si ngor biashara na jeno ngisho. Ore mpisai na hiyo yog nikidiri bishore nikinosena na gihin nikimer kiara rara mo ngiada amada anjara ko dalale na igere oshia ko sokoni ore likishu ko nikibega lale mere ada na ara dalale. Sisi kama hii company tuliingilia na kuomba kama nafasi ya wanawake na tukapewa hoteli. Hii ndio hoteli yetu tulipewa kama Oltome company. Kiara siasi eriharari ni wii anasilota na eniara boloki nikipoka kena na kishuanga mkiara. Kama si wao hatunge fika mali tumefika. Tunawambia wasidi kuwa na sisi, watuelekeze, mpaka na sisi tufikia hiyo level ya kusimama hata kwa nyumba zetu. Ma ore anahena hidi maisho, anambuni, hidi maisho anahesa pukulimu. Naisha nyahata, najeo kisi misi oyoyo, mara arinibu, nguriolo ngekenya na abono.